Kama unataka kujua hukumu za Bwana zilivyosoma Biblia kwa makini. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu ni mtenda mema. Mungu ni mtenda hukumu na Mungu ni mtenda haki. Mema ambayo Mungu anatenda ni kama vile kurehemu dhambi, kumponya mgonjwa na kumpatia mtu riziki. Lakini unajua kwamba haya mema huwa tunayaomba ayatende. Tunaomba Mungu amrehemu mtu, tunaomba Mungu amponye mgonjwa, na tunaomba Mungu akupatie riziki. Kuhusu kutenda haki, Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 43 na mstari wa 26, Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Hivyo hata kutenda haki lazima mtu aende kwa Mungu kwa maombi kwa ajili ya jambo hilo. Hapo utajua kwamba hata kuhukumu inapaswa watu waende kwa maombi ya hukumu ili Mungu atoe hukumu. Mungu ndiye anayehukumu, lakini wateule wanaomba ili kuleta hukumu ya Mungu hapa duniani. Kujua zaidi jambo hili unaweza kusoma kitabu cha Tekeli, Hukumu za Mungu katika maisha ya kila siku, kilichoandikwa na Msafiri Mwaikusa. Kinapatikana online. Just Google Tekeli Msafiri.